Na mimi, vile tumechagua mama leo, watu wameanza kuwa na wasiwasi tayari. Mnajua mimi napigana na yule jamaa wa ODM wa Azimio anaitwa Fernandez Barasa. Sasa wameangalia leo, wameingia na wasiwasi. Wameangalia wakaona kwamba tumewashinda tayari. Sasa wameita mkutano leo. Na mnajua mheshimiwa Savula yeye ndio amenyang'anya kutima ticket ya DAP. Si mnajua? Kumbe yeye alikuwa anapewa hiyo ticket. Sio ati ndio Savula asimame kura. Alikuwa anapewa hiyo ticket ndio Mkabarasi asisimame kura. Sasa leo wameita mheshimiwa Raila, sasa hivi yako kwa mkutano. Mheshimiwa Raila, mheshimiwa Paranya, mheshimiwa Savula, Fernandez Barasa wamekaa kwa mkutano sasa hivi kule Nairobi. Ati wanasema Savula sasa step down akuwe deputy governor ya Fernandez. Hivyo ndio mtakuwa mmekorogwa nyinyi wa Kabarasi. Si mnaona Savula hako anachukua hiyo ticket ndio asimame? Alikuwa anachukua hiyo ticket ndio huyo Fernandez Barasa ambaye ni mtoto wa dada ya mama ya Oparanya akuja atuongeze. Nyinyi mtakubali hiyo kweli? Sasa tunataka tuambie Raila, kwa hiyo mkutano yako ambaye uko hapo ndani, Raila Odinga, Oparanya, Savula na Fernandez, hata mkishikana nyinyi wawili, mimi na mama tutawaangusha asubuhi na mapema. Tunatosha ama tutoshi? Tunatosha. Na mimi nataka kuambia Raila, mheshimiwa Raila, wewe umekuwa mstari wa mbele kusema kwamba wewe unapigana na ufisadi Kenya hii. Wewe umekuwa ukikashifu wale watu ambao wamekuwa kiibia serikali. Itakuwaje leo? Nyinyi mnajua vizuri sana mheshimiwa Fernandez Barasa ameshtakiwa kwa mashtaka ya kuiba pesa ya stima 10.2 billion. Wewe Raila unakaa aje na mtu ambaye ameiba stima ya Wakenya? Mnapanga nini na mwizi? Leo hii tena umechukua Savula ambaye aliibia serikali 2.1 billion. Yeye na bibi zake wawili waliiba pesa ya serikali. Sasa unashikanisha wezi wawili ndio unatupatia sisi Waluya ati mmoja akuwe governor, mwingine akuwe deputy governor. Nini mtakubali wezi wawili wa Kakamega?